Bwana, mesha kumbea na kupenda, baba na kunizungusha, bwana. Afu Koba, mimi kumbea babangu mwenye mkali, sinajua mwanajeshi. Mkali mbwa, bwana, mimi babako tenda taongea naye. Mimi naongea naye vile ujua na kupenda, naongea naye na maliza mwenye anaelewa. Vipi? Babako kwa? Kavaa gwanda. Sikia mimi nitakutafuta. Nyo, umetishua tu umeogopa. Bajuki kama tungejinye, sitake nani wewe.